Mimi naitwa Mary Jo Kigitau kutoka Mutonyora pale gateway ya kuingia Kinangop. Your Excellency, the coming faithful President of the Republic of Kenya. Sina shaka na sina shida nikikuita hivyo kwa sababu mimi nilikuwa mmoja wa ahadi ile tuliweka. Yagu kumi ya Williamu. So mtu ingine akikuja kusema sijui nimesuburiwa. Sijui kwa nini hakusuburiwa the day walishikana. Ama tuko na muna gani? Nimekuja hapa kutetea mboga, Your Excellency. Lakini wacha niseme 1, 2, 3. Sasa, saa hii ndio wanatuambia tufuate mwanamke. Na kusema ukweli, biguni cabinet ile iliitwa munisaidie kuniambia. Si ni Mungu aliumba dunia, akaumba maji, akasema mwezi iwe, akasema jua iwe, alafu akaita cabinet akasema tuumbe mtu kama aliumba nani? Mwanaume. Aliumba mwanamke? Ai washa hiyo. Mwanaume ni mtu isipokuwa anakufanga. Mwanaume, wale wanaume wameishia kwa wanawake, tukianza na Adam. Turudie Daudi. Turudie Samson. Samson aliishia wapi? Wapi? Wacha mambo ya mwanamke. Mimi sitafuata mwanamke. My Deputy President Bwana Gachagua, kwa sababu wewe ndio utakuwa. Na Mungu amesema. Kama Mungu amesema, ni nani huyo mwingine? Nini ni watu wa tiarara? Kwanza hiyo ni nini? Unajua hii mwanamke tunaambiwa tumfuate hajaenda kanisani. Even one day hiyo shosho hajaenda kanisani. Mara yangu ya kumuona kanisani ni wakati akina mama walikuwa wanafanya miaka sijui miaka 100 ya women's guild. Hata alikuwa anasikia sio comfortable kwa sababu ya manywele. Dede nyoro, tutanyorosa Nyandarua kama vile umenyorosa huko. Tukiwa nyuma ya Deputy President Dr. William Samuel. Na wakina mama wakisema siwa masema. Ya Mr. Speaker, sir. Nilikuwa nimetuma mama county. Kwa sababu kuna kamutu huko kanasubua. Atikira kakisimama. Sijui Gachagua mwisi. Sijui Ruto mwisi. Kanaitwa Junet. Iyo bwana, Your Excellency, Deputy President and the coming President of the Republic of Kenya. Iyo tutakura maidi, tukure boshekarehe. Tukure boga, akina mama wa Nyandarua. Na nimetumana na sijui mama wakante kama ulifikisa. Tutaenda huko tubo ikiwa inafura hivi. Tumuonyeshe akitutusia president wetu tena. Tutaenda huko tuseme. Akina mama wa Nyandarua wamekataa Ruto kutusua tena. Akina mama wa Nyandarua wamekataa Gachagua kutusua tena. Kama ameiba kuja tulipishe. Tutalipa. Hiyo ingine nikimalizia. Nagetiriha. Nagetiriha.
Mimi niko na 40, niko na karatasi 40. Nilikuwa kamchana kidogo. Tukaambiwa kuna chai sijui ya uko kwa Maiko. Mimi nikachukuliwa na mama yangu tukaenda tukapewa kiapo. Tukaambiwa usiende kwa Mimi nikaambiwa usiolewe na kihi. Na nikiapo nilikula. Nikaambiwa hata usifanye mapenzi na Mimi nilimuona akirudishia mtu naitwa Moses Kuria na nikasagaa sana. Nitasema tu mambo ya boga kwa sababu boga inaosea kwa shaba. Lakini wacha nihusoke kwa hii. Niliona hiyo mtu mjua ni yeye ni hiyo kitu akiwa juu ya ngari akirudishia mama bwana Moses Kuria ati ametairi. Kwani hata wale wametairi si wanakumbuka wametairi wakikojoa? Wacha nieleseni nini kwa sababu saa ingine hamuku wa kwa skrini. Mimi niliona alisema mtu akitaka kama Moses kujua kama ametahiri aulize Giro. Sasa kama Giro alimhurumia saa moja, si amemwanika? Sasa hiyo ni mtu wa kuenda na mwanamke kwe? So mimi nikamalizia kwa sababu naona Kariuki amesimama hapa. Niseme sisi akina mama ni wakulima wa mboga. Pale Magumu, mimi nimetoka hapo Magumu. Na ile soko yetu tulikuwa tunaita soko Mjinga. Saa hii ni soko mpya. Na tunasikia hasa kuna pesa kwa akina mama. Na hiyo pesa ndio nimekuja kuchukua. Dio niki ukinipatia 30,000 after 1 month or 3 months nitarudisha ikiwa 31,000. Ama hamutaweza? Kwa sababu mahali tunaendea mboga hakuna barabara. Na nilisikia munakamua ile iko kwa Joku ama ile kwa Rulie? Sitakamua ile iko kwa Joku, ile ng'ombe iko kwa Joku. Lakini hilo hiko inaitwa kimemia inatupa mateke. Haiwezi kamulika shuale kwa sababu hakuna barabara. Mimi nikienda huko naenda na 200 nachukua boga, nikikuja kuweka hakuna fridge. Na alitudanganya huko na watoto wa huko ati ataleta uniform shule ya Mtonyora na hakulete. Na hiyo ajenda nilimwambia nikiwa Sarehe, akatuma watu wake huko wakuja waseme uniform imeletwa. Hata saa hii alituahandia, sijui kama ulikuwepo, akisema atalete 1,100. Hatalete kwa sababu ni vibaya sana guka wa watoto kutanganya watoto. Mr. Speaker, saa usidanganye watoto ukiwa guka wao. So kile nimekuja kuchukua na ndio unaniona niko na afron ni hiyo pesa ya hashara. Mimi ukinipatia hiyo pesa tukiwa na wenzangu tutakuwa tumejiinua. Na sisi tuko nyuma yako, na sio mchezo, tuko nyuma yako. Tuseme nikimalizia, mwana nidoka kula mega. Weta hito dona bia nimemalisia na nimemwambia tuko na wale tumechagua na bottom up UDA na tutaweka rura bwana. Ngoja kidogo. Ngoja. Kuja. Ngoja kidogo. Ngoja pale. Ngoja. Waka Miri. Oka.